na chapa wala mbola sicheni chasi ya mwiai ngai wakwa ngai wakwa ngadhi mena mwana nieke uthakewa ni nthuitha kwa muua na chapa wala na kwa chea ngai na kwa wanengo mwana nga munenga na numbani laku eka lae pote nena tena na mbola tizio isu mbola yitha iwa isu. Yewa ukima ake bumbu. Uka kima ake bumbu kete mudwa. You have to apply the word of God. Woka wa swani wa lasia. If God in Romans chapter 8 verse 31. Okay, angai. If God is for us, who shall be against us? Ezi wa Jehova engali kwela za itoe nu uloto na utui kaundu. Where? Ezi wa Jehova, if God is for us, who shall be against us? Romans chapter 8 verse 31. And if you check and we read from the book of John, chapter 8, verse 32. It declares, or it says, we shall know the truth, and the truth will set us free. Huh? Oh, what it was? To come and now love what? Now love what? Ukato dhasia. Utamanite uwe baichaku. Nye takwela na amanie uwe. Na amanakuzi ya mundu. Nikudhoku. Nye naebeti yetebu. Eza ndia uwa wanisawa. Na umio ngeine mwe.